English, stanza 1. Tis almost time for the Lord to come. Sawa? Chorus tutanisaidia. Ama iko juu eh? So teremsha kidogo alafu tuimbe pamoja stanza 1 na chorus alafu tuanze. Tis almost time for the Lord to come. Tis almost time for the Lord to come. I hear the people sing. The stars of heaven are growing dim. It must be the breaking of the day. Oh, it must be the breaking of the day. Oh, it must be the breaking of the day. The night is almost gone, the day is coming on. Oh, it must be the breaking of the day. Let's pray. Mwenyezi Mungu, heshima hapa juu mbinguni, utukuzwe, uhimidiwe milele zote, maana wewe ndiwe Mungu na chini ya mbingu hakuna kiumbe chochote ambacho kinastahili sifa zinazokufaa wewe peke yako. Tunajinyenyekeza mbele za uso wako masaa haya, masaa matakatifu ya sabato yako takatifu, tunapofungua ibada hii. Naomba Baba uweze kuwa pamoja nasi, tuweze kuanza pamoja nawe, umruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kuwa ndani ya mioyo yetu, ili kwamba maneno yako ambayo umeyapanga kwa ajili yetu Baba kwa wakati huu yakaweze kukufikia kwa njia iliyo nzuri, na zaidi ya yote yakaweze kuendelea kutayarisha kwa ajili ya ufalme wako. Nitumie mimi tu kama chombo, uniguse kinywa changu na kaa lako la moto, ili kwamba Mungu nisinene yaliyo yangu, lakini kaweze kunena yale yote ambayo umeniagiza kwa ajili ya wana wako. Ni katika jina la Kristo naomba nikiamini. Amen. Asante. Napenda huo wimbo because it also tells us the urgency and informs us. Of course, when you sing the whole of it, inatujulisha yale ambayo tunapaswa kuyatenda kwa wakati huu, ya kwamba ni wakati mchache sana umesalia. It is almost for the Lord to come. Na unaposoma kitabu cha Waebrania 10:38, Biblia inasemaje? Ya kwamba bado kitambo kidogo tu na yeye ajaye atakuja. Ndio hiyo maneno ya wimbo yanasema kwamba it is almost time for the Lord to come, and when he comes, then vitu vyote vitafanywa upya. Lakini tabia ni lazima tuifanye upya wenyewe siku baada ya siku. Sasa sitaki kutumia muda mrefu sana, ni saa 1:20 sasa. Na leo tulikuwa tunaangalia kitabu cha Ufunuo 17, kwa sababu tumekuwa tukiangalia kitabu cha Ufunuo 13. Nataka kuconnect Ufunuo 13 na Ufunuo 17, alafu tujue, kwa sababu katika Ufunuo 17 kuna mambo ambayo sijui tuseme tumechanganyikiwa wasomi, kwa sababu ni wasomi ndio ambao wanakuwa na mkorogo somehow kuhusu zile falme ambazo zimewahi kuwa katika hii dunia na zile ambazo labda tunazitarajia baadaye. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo na kwa uongozi wa Roho wa Mungu, nikiamini kwamba ametuongoza katika kuyafahamu maandiko, kwa sababu hakuna neno la Mungu linaloweza kutafsiriwa kama mtu anavyopenda yeye mwenyewe, ila kwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo tumuombe Roho wa Mungu ya kama tutaelewa jinsi alivyo, na hiyo haitoshi, ni kutusaidia tutaishi namna gani katika siku hizi za mwisho.
Sasa naomba, tunajua tayari kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 tunafahamu ya kwamba anazungumziwa mnyama, na niliwaambia katika kitabu cha Ufunuo 17 kuna utofauti kidogo, si utofauti sana, kwa sababu yote maji yanamaanisha watu, of course, okay, na mataifa. Lakini nataka tujue pia katika Ufunuo, hebu mtumishi kama uko pale tafadhali, tuanza kusoma Ufunuo 17, anza mstari wa kwanza. Mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika 7 akaniambia, wenye vile vitasa 7, akanena nami akisemaje? Akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa hivyo anasema kwamba njoo huku nami nitakuonyesha hukumu. Kwa hivyo kuna hukumu amewekewa huyu kahaba. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 20 utapata hukumu ambazo zimewekwa kwa ajili ya wale ambao hawakuisikiliza sauti ya Mungu, lakini wakapokea chapa ya mnyama, na pamoja hukumu ya mnyama mwenyewe na nani? Nabii wa uongo. Utazipata katika kitabu cha Ufunuo 20. Wewe enda ufanye study, hiyo ni rahisi kuielewa. Kwa hivyo kuna mama, lakini anaketi juu ya maji mengi. Maji mengi, unaposoma aya 15 inasema kwamba maji yanasimamia nini? Mataifa. Maji yanasimamia mataifa. Na nini? Na lugha. Na nini? Na jamaa. Na nini? Yaani kwa jumla ni inasimamia watu wengi. Lakini sikiliza. Kule kwetu tuko na msemo, unaweza kuna charo utabea me witness. Unasikia yule jamaa basi amekaliwa na bibi yake. Amemkalia chapati. Simshasikia misemo kama hiyo. Kukaliwa ni kufanya nini? Ni kwamba unamilikiwa. Ni sawa sawa. Huyu mtu anakumiliki kiasi kwamba wewe hauna sauti. Sijui kama tunaelewana. Kukaliwa ni kumilikiwa na kukosa sauti kabisa wewe mwenyewe. You are not your own. You are a slave to that person, in other words, for lack of a better word, if I may put it that way. Kwa hivyo kukaliwa, huyu mama amekalia maji mengi. Ni watu anaowa control. Tunaelewana? Ni wale watu ambao anawa control, na tujue ya kwamba ni watu ambao anawa control. Soma katika kitabu cha Ufunuo hapo 16. Ufunuo 16. By the way, the 6th plague, najua pia kuna kizungumkuti. Katika pigo la 6 kuna kizungumkuti. Kwa sababu unapoangalia mapigo 7, pigo la kwanza ni nini? Majipu, si ndio? Vidonda mwili mzima. Pigo la pili ni nini? Maji ya baharini kutiwa damu. Pigo la 3 ni nini? Mito yote katika dunia mzima kutiwa nini? Damu. Na kupewa watu malaika yule akisema kwamba hukumu zako wewe Mungu ni za kweli, maana hawa walimwaga damu ya watakatifu wako, na wewe umewapatia damu wafanye nini? Wainywe. Pigo la 3. Pigo la 4 ni jua kutiwa ukali zaidi maradufu na kuunguza vitu vyote katika ulimwengu. Of course tunaposoma tunajua kwamba itakuwa sehemu, maana inapoachiliwa katika ulimwengu mzima itakuwa balaa. Kwa hivyo inaachiliwa tu sehemu, na sisi tutasikia kwamba mahali fulani kumewaka. Okay? Ndio hawa wakuwe preserved na waone matendo makuu ya Mungu. Kwa hivyo pigo la 5, swali la 4, jua linatua makali. Na unajua nini wewe, wakati jua linatua ukali, kuna kitu ambacho kitasalia? Kuna mtu ambao utabaki kuwa na maji? Hakuna. So hata mito yenye labda itakuwa imesalia that time itakaushwa na pigo la 4, jua kutiwa ukali. Lakini angalia pigo la 5 ni mji mkuu wa yule kahaba kutiwa nini? Giza, na wao kutafuna nini? Ndimi zao. Okay? Now by the way, when you study about the darkness, it will be tangible. It is a darkness that is tangible. It is palpable. It can be felt. Sasa wewe fikiria. Na ni wale ambao hawataisikiliza sauti ya Mungu. Okay? Na kama ilivyokuwa wakati wa Israeli na Egypt,
Of course wale ambao walikaa katika Gosheni hakukuwa na hiyo hali hiyo, kwa sababu Gosheni Mungu mwenyewe aliwalinda. Lakini katika zile sehemu ambazo wa Egypt walikuwa wanaishi, hizo sehemu zilipata giza kuu mnene na utukufu wa Mungu ukadhihirika. Hilo ni pigo la 5. Pigo la 6 linasema ya kwamba ule mto Frati utafanya nini? Utakaushwa ili kutayarisha njia kwa wafalme wanaotoka wapi? Upande wa mashariki. Na tunajua kwamba wafalme wanaotoka upande wa mashariki na kina nani? Yesu Kristo mwenyewe. Are we together? Na ujue sasa, swali ni, unajua hapa ndipo ambapo nataka tu connect sasa na Ufunuo 17. Maji, mto Frati bila shaka uko na maji, ndio maana unakaushwa. Okay? Mto Frati, it is not literal bila shaka, lakini haya tuseme basi ni literal. Okay? Uko na maji. Pigo la 4 lilifanya nini? Si lilikausha kila kitu. Kwa hivyo bila shaka huu si mto literal. It must have a meaning. Kwa hivyo kama ni lazima tujue huu mto unamaanisha nini kukaushwa kwake, enda katika kitabu cha nini? Cha Danieli. Wakati ufalme wa Babeli ulipokuwa ukiangushwa, wafalme wa Medo-Persia walifanya nini? King Cyrus alifanya nini? Alidivert maji, alafu wakapata njia wakaingia wapi? Na wakafanya vile ambavyo walifanya, na Babeli ikachukuliwa ikawa Medo-Persia. That is the application ya kwamba huu mji bila shaka, of course mto ulikaushwa katika pigo la 4. Kwa hivyo maji kukaushwa ni tuangalie ile nchi ambayo inapatikana katika Frati inaenda kufanywa nini, na ujue kweli hiyo inaweza kuapply. Ni hivi, maji ni watu ambao wana support ufalme wa huyu mama, maana amewakalia. Lakini wakati wa pigo la 7 Mungu anaenda kutoa njia, kwa sababu hawa watakuwa wamekuwa raged kuwapiga. Ili kuielewe vizuri, Ufunuo 12 mstari wako na 15, mtumishi soma. 12:15 nasemaje? Inasema hivi. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto amfanye kuchukua na mto ule. Apply that one. Nyoka akatoa maji kama mto ili amchukue huyo nani? Yule mwanamke, lakini nchi ikafungua kinywa chake ikameza nini? Ikamsaidia mwanamke. Kwa hivyo, na tunajua kwamba nchi ilikuwa ni nchi gani? Marekani. Mtasema Marekani, lakini by then it was not called America. America ni baadaye, lakini hata hivyo it was the territory that later became America. Ni sawa sawa? Ikamsaidia mwanamke, na inamsaidia mwanamke kwa kukausha mto. Okay? So katika zama za giza, kwa nguvu za Mungu mwenyewe kutumia taifa la Marekani, walikausha mto. So mto unamaanisha the people that support this purple church, wenye walikuwa wanawatesa watu wa Mungu katika siku za mwisho. Pia katika pigo la 7 hivyo ndivyo ambavyo itakausha. Sijui kama tunaelewa hiyo application. Pigo la 6 pigo la 7 of course ni earthquakes na special resurrection and the rest. Okay? So pigo la 6 nataka kurudia ili tuelewe sote, maana najua hapa ni lazima tuelewe hii maneno. Sikiliza, pigo la 6 ni mto kukaushwa, mto Frati unakaushwa. Lakini mito yote, maji yote ilikaushwa katika pigo la ngapi? La 4. Kwa hivyo haimaanishi maji literal kukaushwa, maana maji tayari yalikaushwa. So ina maana gani basi? Ni nchi gani ilikuwa inapatikana katika Frati? Babeli. Na Babeli ni nani? Yule mwanamke. Tunaelewana? Na maji kukaushwa ni kwa sababu gani? They will be raged during that time, kuwatafuta watu wa Mungu waangamize. Lakini Mungu anaenda kufunua kwa njia zake mwenyewe, awaokoe watu wake kutokana na maji haya. Tunaelewana? Tumishe endelea na aya hapo, nafikiri tushatoka.
17 mstari inasemaje? aya yake ya pili. Ehe. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao juu ya nchi wamekunywa mvinyo wa uasherati wake. Sikiliza, watu wote ambao watapokea chapa ya mnyama, watu wote ambao hawatageuka na kumsujudu Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, Mungu wa amri ya 4, tunaambiwa kwamba watakuwa wanazini na nani? Hao ni wafalme wa nchi. Watakuwa wanazini na kuzini na huyu mama. By the way, kuzini hata ni tofauti na kumwabudu. Kuzini ni hali ya kumpatia nguvu mtumishi. Siuende Ezekieli 16 mstari wa 33. Ezekieli 16:33. Hebu soma hiyo aya, alafu hapo usifunge, tunarudi sasa hivi. 33. Ezekieli 16:33. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Watu huwapa makahaba wote. Unajua, mtumishi, si hata ufunge kidogo hapo. Tuangalie huyu kahaba. Enda Proverbs 7:7. Yaani Mithali. Kitabu cha Mithali 7:7. Sikiliza. Unajua, ukienda pale Nairobi, mtamii sijajua Nairobi vizuri, lakini kuna ile mitaa nyingi ni River Road. Siku hizi walitoka, sijui ni watu walikuja River Road. Hapo River Road hapo pite. Na by the way, for your information, ni wanafunzi wa university. Kwanza ambassador usiku hapo, ambassador hapo. Mara nyingine ninakuwa nimechelewa, nimetoka Kawangware kanisani. Sabat, my friend. Na ni warembo. Lakini kazi mbaya. Mpaka mara nyingine ninajiuliza, wamekosa nini hawa? Si watafute wanaume wazuri waolewe basi wakae na familia zao. Wamekosa nini jamii? Tumishi somo hiyo aya. Mithali 7 mstari wa 7. Inasemaje? Nikaona katikati ya wajinga kina nani? Nikamtambua miongoni mwa vijana. Nilipoangalia hivi nikatambua miongoni mwa vijana, labda nilimuona dada Ngimati huyu. Sio nyinyi. Kijana mmoja asiyekuwa na akili. Endelea mtumishi. Mstari wa 8. Endelea. Akipita njiani karibu na pembe yake. Na alikuwa akipita njiani karibu na pembe yake masaa gani? Akishika njia iendayo nyumbani kwake. Hajatajwa huyu kama alikuwa anaenda kwa nani, lakini ni kijana. Ameonekana hana nini? Ana akili. Endelea. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni. Usiku wa manane. Gizani. Huko gizani ndio unajua, acha nisiseme hiyo, mtumishi endelea. Mstari wa 10. Endelea. Inasema, natazama mwanamke akapatana naye, ana mavazi ya kikahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utajuaje mavazi ya kikahaba? Kuna mavazi mtu akivaa anaonekana huyu ni mavazi, hii si mavazi ya kimungu. Ni mavazi ya kikahaba. Yes, tuachie mavazi yao. Okay? And this is serious. Tuachie mavazi yao. Haya, endelea mtumishi. Endelea na haya. Ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Lakini na huyu mjinga ni kijana, huyu ni mwerevu. Amevaa hivyo kwa entice. Okay? Yeye amevaa, kazi yake ni kuwinda. Ni mwerevu wa moyo. Endelea. Aya 12. Ana kelele na ukaidi. Miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu. Mara viwanjani. Endelea. Naye huotea kwenye pembe za kila njia. Naye mawindo yake yako katika pembe za kila njia. Endelea. Basi akamshika nani? Akamshika yule kijana mjinga na akambusu, roho yake ikaisha. Unajua, ndio maana huwa anasema msihagiane jameni. Wasichana, ukimhagi mvulana hivi unammaliza. That is the truth. Okay? Huu mwili huu hapa mimi nikikaa na huu bwana hapa ninakuwa repelled huu. Lakini nikikaa na Mary hapa utaona hata naegemea upande wa Mary hii. Ni kwa sababu huu mwili
charges ziko tofauti. Okay? Na siku hizi unajua universities unaona unahaki mtu alafu unaanza unaamsha. Na kijana anapofanyiwa namna hiyo anaisha. Huyu kijana kwa sababu akili ya kwanza hata akili hana. Alipobusiwa hivi akamaliziwa. Alifanya nini baadaye tuishi? Akamwambia kwa uso usio na haya. Akamwambia kwa uso usio na haya. Kwangu ziko sadaka za amani. Kwangu zipo sadaka za amani. Leo hivi nimeziondoa. Na endelea na nadhiri zangu. Ndio maana nikatoka nikulaki nikutafute uso wako kwa bidii. Unajua huyu mama alikuwa anawinda. Hiyo ni kazi yake, lakini kwa sababu amemuona anamwambia kwamba kwanza hata wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Yaani nimetoka kukuja kukuchukua. Sasa twende kwangu sasa. Wewe utaendelea na hiyo habari. Sasa angalia lengo la huyu, wanapoenda na kufanya mambo yao, baadaye ataomba mshahara. Okay? Lakini angalia huyu mama huyu kazi yake ni tofauti. Sikia Ezekiel mtumishi, rudi pale Ezekiel nikwambia 16:33. Kazi yake huyu mama ni tofauti. Huyu ni tofauti huyu. Instead apewe kitu, yeye ndo anasema kwamba njoo kwangu uzini nami kisha mimi ndo nitakulipa. Mtumishi soma 16:33. Biblia inasemaje? Watu huwapa makahaba wote zawadi. Watu huwapa makahaba wote zawadi, bali wewe, lakini wewe unawapa wapenzi wako wote. Unawapa wapenzi wako nini? Zawadi zako na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote kwa ajili ya mambo yako ya kikahaba. Kwa hivyo na huyu ni inchi zote. Huyu hazini na mtu mdogo huyu. Si watu wadogo, watu wa chini, watu wahoheahe, watu waholela huyu. Huyu hazini na watu ambao hawana kitu. Anatafuta matajiri, viongozi wa nchi ndio anazini nao huyu. Biblia imesema kwamba katika Ufunuo kwamba amezini na nini? Na wafalme wa nchi amezini nao, na baada ya kuzini nao anawapatia zawadi. Sikiliza sasa. Hakuna system katika hii dunia ambao ni tajiri kushinda hii. This is the richest. It has the majority of shares in IMF and World Bank. Hawa ndio wanaongoza dunia hawa. Kwa hivyo utampatia nini wewe ukizini naye? Ni yeye akupatie. Ndio maana mashule mingi zimeanzishwa. Hii system, mashule hii iko na shule nyingi, hii institutions nyingi. Ukitaka misaada hawa wakikataa haupati hawa. Na ukikataa kubadilisha hata katiba, kwa sababu Amerika inakwambia ubadilishe katiba, ukatae, hawa wakikataa kukupatia msaada, nchi yako haitaendelea na wataanza kuitisha madeni hawa. Very dangerous system. But it is the system na haiwezi kubadilika. Mtumishi, endelea kusoma pale kwenye uliachia sasa. 17 mstari wake wa 3. Biblia inasemaje? Akanichukua katika roho hata nyikani, hata jangwani. Ni jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Mtumishi endelea kusoma mpaka tufike 6 kwa sababu na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu. By the way, ngoja kidogo. Unajua siku hizi watu wanajipamba na mifupa ya ng'ombe. Hizo vitu zimetengenezwa na mifupa hizo, alafu labda zinakuwa na gold coated. Si ni kweli? Ama silver. Huyu ni dhahabu safi. Huyu alikuwa akijipa. Wanawake wa zamani hizi mapambo achaneni nazo. Okay? Mungu akikupamba kubali. Na mimi acha niwaambie, unaona kama you are in your natural, yani your natural appearance.
kuna mama mwingine Mhindi ambaye alipokuwa msichana alikuwa amejipamba vizuri sana, na akaonekana na yule aliyemuoa na wakaoana, amejipamba vizuri sana. Huyu bwana hakuwa amemuona akiwa in his natural form. Siku nyingine sasa amekuwa mzee, pesa ikakosekana kidogo, alafu sasa akaja akaona kitu kingine tofauti kabisa ndani ya nyumba. Unajua, alimwambia ulinidanganya. This is not how you are. This is not how my wife looks like. No. Na he was very serious mpaka hiyo ndoa iliingia doa. Okay? Sikiliza, kaa natural. Siku hizi si gold, ile si gold. Si gold. Okay? Kaa natural. You are beautiful. Na nyinyi men, tell our ladies they are beautiful the way they are. Unaelewana? Unajua sikiliza. Unajua mara nyingi dada yako anavaa vizuri, si dhambi kumwambia dada yangu you are smart. In fact utakuwa yani atafeel vizuri sana. Ama ladies feel vizuri mkiambia you are smart. You feel good. Mnaacha wala kule nje ndio wanawaambia wako smart. Nyinyi mnawaacha mpaka wanaanza kuvaa vibaya labda, alafu ndio mnaanza kuwazungumzia kando. Si vizuri. If they are good and they are they are presentable, tell them and encourage them, and in that you are helping them. Are we together? Mtumishi, nimemaliza hiyo, tuendelee. Tuendelee mstari wa 5. Wa 5 sasa. Na katika kipaji chake cha uso alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo huyu ni mama, huyu ni mama. Ushasikia mama ambaye hana watoto? Wewe umesikia mama ambaye hana watoto? Yaani bado haujazaa lakini mtu akuite mama, utamwambia mama ni mama. Unajua mama ni lazima awe ako na watoto ndio aitwe mama. Mama ambaye hajapata watoto huyo ni msichana, lakini huyu ni mama. Lakini watoto wake amewapata kwa njia mbaya, maana amezini na wafalme wa nchi. Ndio maana unasikia huyu anaamka leo, ninaanza kanisa linaitwa jina fulani. Hata majina mengine yako na namba za gari, KAG. Mtumishi, tuendelee na slide. Nataka sasa tuingie aya ya 6. Mtumishi, aya ya 6 inasema nikamuona yule mwanamke amelewa. Nataka sasa hapo ndio tunaanza vizuri Sasa hapo tunaanza vizuri sasa. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu Kristo. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Kwa hivyo hapo sasa ndio nataka tuanze sasa. Sikiliza. Yohana anachukuliwa wakati wake huo wa first century mpaka wanafika wakati fulani ambapo anamuona huyu mama ambaye amekalia maji mengi amelewa kwa damu ya watakatifu. Watakatifu ni Wakristo Kwa hivyo kuna kipindi ambacho Wakristo waliuawa sana. Tunasema kwamba ni kipindi cha zama za nini? Za giza, ambacho ni muda gani? 538 AD mpaka 1798. Ni wakati gani sasa anaonekana akiwa amelewa kabisa? Bila shaka itakuwa ni muda gani? Biblia inatuambia sasa hivi. Tuendelee na aya mtumishi. Aya ya 7. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Mbona unastaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu, na yule mnyama amchukuaye mwenye vile vichwa 7 na pembe 10. Endelea sasa, ndio hapo Aya 8. Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
kupanda kutoka kuzimu na kwenda uharibifu. Haya, sasa sikiliza. Hapo sasa ndio nataka tuanze connect the dots. Katika aya ya 7, aya 6. Yohana anamuona huyu mnyama akiwa amelevywa kwa damu ya watakatifu. Okay? Na huo wakati ni wakati ambapo anaambiwa kwamba yule mnyama uliyomuona aliyekuwako. Lakini wakati ule ambapo anamuona huyu mama amelewa kwa damu, huyu mnyama hayuko. Aya ya 10 ndio aya 9 ndio tu connect vizuri. Aya 9 inasema hivi: hapo ndipo penye akili, hapa ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 anayekalia yule mama. Endelea. Navyo ni wafalme 7. 5 wamekwisha kuanguka. Kwa hivyo wakati Yohana anaonyeshwa, kulikuwa tayari kuna wafalme 5 wenye wamefanya nini? Wameanguka. Endelea. Wameanguka. Na mwingine hajaja bado. Na mwingine yupo. Mmoja yupo. Na mwingine hajaja bado. Naye atakapokuja imempasa kukaa kwa muda gani? Muda mchache. Sasa hapo ndio tunaanza connect na ufikirie yale ambayo tumekuwa tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 13. Sikiliza. Anasema kwamba wakati ule ambapo mwanamke anaonekana akiwa amelewa kwa damu ya watakatifu, wafalme 5 walikuwa wameshapita. Wafalme 5 ni wakina nani? Tunaweza kuingia katika historia sasa ya falme kuanzia wakati wa wana wa Israeli walipochukuliwa mateka katika nchi ya Babeli. Na wakati huo ndipo falme zilianza kuhesabiwa kwa sababu zilikuwa zinahusisha watu wa Mungu katika mateka. Ufalme wa kwanza ukawa ni ufalme gani? Wa Babeli. Ufalme wa pili ukawa ni ufalme gani? Wa Wamedi na Waajemi. Ufalme wa tatu ukawa ni ufalme gani? Wa Yunani. Ufalme wa 4 ukawa ni ufalme gani? Wa Rumi wa Kishenzi. Na ufalme wa 5 uliochukua uongozi kutoka kwa ufalme wa 4 katika Rumi ya Kishenzi ulikuwa ni ufalme gani? Rumi iliyogawanyika, ambayo iliongozwa na nani? Na upapa. Kwa hivyo 5 wameanguka, papa akiwa ni mmoja wao, lakini mwanamke anaonekana akiwa amelewa kwa damu ya watakatifu. Kwa hivyo huu wakati ambapo mwanamke anaonekana akiwa amelewa kwa damu ya watakatifu, ufalme ambao ulikuwa umepita ni ufalme gani? The Roman papacy. Papacy. Okay? Papacy ndio ilikuwa imepita kwa kutiwa jeraha kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 13. Aya yake ni ngapi? Aya yake ni 4. Basi. Lakini swali, yule mnyama aliyekuwako ambao Biblia inasema kwamba na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, ambaye ni wa 7, si ndio? Naye atakapokuja imempasa kukaa kwa muda mchache. Yule wa 7 ni nani? Yule aliyekuwako naye ni nani? Hapo ndipo ambapo tunataka tuangalie kwa ukaribu, alafu tuweze kujibu swali. Sasa angalia. Twende katika kitabu cha Isaya. Isaya 23, soma mstari wake wa 14 mpaka 17. Isaya 23. Mstari wake ngapi mtumishi? Mstari wake mtumishi ni wa 14 mpaka 17. 14. Na naomba tufuate kwa ukaribu sasa, kwa sababu Biblia unaposoma katika kitabu cha Isaya 28 mstari wake ni wa 10 na wa 13, inasema kwamba kwa maana ni kanuni juu ya kanuni juu ya kanuni. Alafu ni kanuni juu ya kanuni. Amri juu ya amri juu ya amri juu ya amri. Na huku kidogo na huku kidogo. Ndio tunaanza hayo maneno ya huku kidogo na huku kidogo sana. Tulishaanza, lakini kwa sababu aya hatukuwa tumesoma. Mtumishi soma 23:14. Tafadhali soma. Inasema hivi. Pigeni yowe. Enyi merikebu za Tarshishi. Kiingereza imesema kwamba pigeni yowe enyi merikebu za Tairi. Hiyo Tarshishi kumbe ni Tairi, pigeni yowe. Endelea. Maana ngome yenu imefanywa ukiwa. Endelea mtumishi. Basi itakuwa katika siku ile Tiro
utasahauliwa miaka 70. Tiro itasahauliwa miaka 70 kadri ya siku za ufalme mmoja. Kadri ya siku za ufalme mmoja. Hata mwisho wa miaka 70. Hata mwisho wa miaka 70. Tiro utakuwa kama vile ulivyo kahaba. Wimbo wa kahaba. Ulivyo wimbo wa kahaba. Soma Kiingereza mtumishi hiyo sehemu tafadhali. And it shall come to pass. And it shall come to pass. In that day. That Tyre shall be forgotten 70 years. It shall be. There is a time Tyre will be forgotten 70 times. I mean 70 years. According to the days of one according king. To the days of one king. After the end of the 70 After years. the end of the 70 years. Shall Tyre sing as an harlot. Shall Tyre sing as an harlot. Kwa hivyo there is a time Tyre is not there, but there is a time that he is invented again and he is seen again. Okay? Shikilia hapo. Kwani Tyre ni nani? Ezekiel 28 verse 2. Ezekieli 28 aya yake ni ya pili. Inasema hivi. Sikiliza. Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi. Kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu. Ni tabia ya nani hiyo? Kipapa. Kwa hivyo mfalme wa Tiro ni nani? Ni tabia ya nani aliyesema kwamba mimi ni Mungu? Ni ufalme wa kipapa uliosema kwamba wewe ni Mungu, uliochukua majina yote ya Mungu. Lakini sasa unapoangalia katika kitabu cha Isaya, tunaambiwa ya kwamba huu ufalme huu wa Tiro ulikuwapo, lakini kwa ajili ya uongozi wa mfalme mmoja ukaondoka kidogo, lakini baadaye utaonekana ukiimba wimbo wa kikahaba. Na by the way, ufalme huu uko na tabia gani? Unakumbuka wakati Shadrach, Meshach na Abednego katika nchi ya Babeli, mfalme Nebukadnezar alipotengeneza ile sanamu kwa sababu ya mujibu wa kuona ndoto ya sanamu ya dhahabu na fedha na bronze na hivyo vyote na chuma na nusu chuma udongo, lakini akasema kwamba kwa sababu nimejua hii inasimamia falme, mimi huyu Mungu kuna mahali alikosea kidogo. Ufalme wa dhahabu ni lazima uishi milele. Akatengeneza sanamu ya ya dhahabu yote, na akaenda katika uwanda wa Dura na akai-establish na akaita watu wote, akasema mtakaposikia sauti ya minanda, yani kwa kifupi, mtakaposikia nyimbo, watu wote wafanye watu wote wainame chini. Kwa hivyo ufalme huu mtumishi na Said, ufalme huu utasikiliza sasa hivi. Ufalme huu ulikuwapo, nao ulikuwa watano. Na wakati ule Yohana akionyeshwa, kulikuwa na mfalme akitawala. Na kwa mujibu wa Ufunuo 13 mstari wake ni wa 11, baada ya kutiwa jeraha kwa ufalme wa mnyama huyu wa Ufunuo 13, ni ufalme gani ulionekana ukichipuka? Ni ufalme wa Marekani. Hakuna mnyama mwingine katika Ufunuo 13 ama hata katika Ufunuo 17. Ufalme ambao unaonekana ukichipuka ni ufalme wa mnyama ambaye alikuwa akionekana kama mwana kondoo, mwenye pembe mbili kama mwana kondoo. Na mwana kondoo tukasema kwamba ni ufalme ambao ulikuwa una mfanano wa Kristo. Unazungumza kama Kristo. Unawajali watu wake, lakini Biblia ikasema hapo aya 11 ukanena kama joka. Kwa hivyo kuna time of transition from being a lamb-like to a dragon-like. And dragon-like, by the way, dragon ni nini? Ezekieli 29 aya yake ni ya 3. Ezekieli 29 aya yake ni ya 3. Inasemaje? Inasema hivi. Mstari wa 3. Nenda useme. Enda useme wewe. Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi. Tazama. Mimi ni juu yako. Ewe Farao. Mfalme
mfalme wa Misri, mfalme wa Misri, joka kubwa aotaye kati ya mito yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo joka amefananishwa na ufalme gani? Kwani ufalme wa Farao ulisema nini? Kitabu ni wa Kutoka 5 mstari wake ni wa 2. Kwa nini Farao anaitwa dragon? Ni kwa sababu haukuwa unamtambua Mungu. Na ufalme huu pia kwa njia moja ama nyingine unajiestablish huo wenyewe kama Mungu na unakataa kwamba Mungu ni Mungu. Tumishi somo. Kitabu Kutoka 5:2. 5 mstari wake wa 2. Inasema hivi. Farao akasema, Bwana ni nani? Hata nisikize sauti yake. God that I may listen unto his voice. Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake? Ni nani? Na hiyo ndio iliyomfanya huyo mfalme pia aitwe nani? Joka. Hiyo ndio tabia ya joka. So huu ufalme ulipopita, ufalme uliozuka ni ufalme wa Kimarekani kwa mjibu wa Ufunuo 13 aya yake ni ya 11 na kuendelea, lakini Amerika ilikuja in 2 phases. Na tutaona sasa hivi. Ilikuja in 2. Ya kwanza ni Lamb Like. Ilizungumza ikiwa ina uhuru wa kuabudu, ikawapatia watu wake uhuru wa kuabudu, lakini baadaye ikaanza kunena kama joka kwa kuzibadilisha sheria zake za kikatiba na kuwagandamiza wale ambao walikuwa wako kinyume chake. Tunaelewana? Je, hiyo inashikana na Ufunuo 17? Kwanza cheza hii alafu tumalize mtumishi. Hiyo inaitwa haikuwa nani? Asante. Haya, sawa. I believe it was a video. It wasn't. Ni hapa kwenu. Ni hapa kwenu. Hapa kwenu. Mawasiliano kutoka Italia. Magari 6 yaliingia kwenye kanisa hili la Our Lady of Consolata Cathedral mwendo wa saa 6. Mahujaji wengi pia walikuwa wanafanya nini? Na jamaa hao wanne wa Mtawa Stefani aliyejulikana kama Aurelia Jacoba Mercede kabla ya kubuni jina Allen Stefani alipojitosa kwenye utawa. Hii ni mara ya kwanza kwa wengi kuingia bara Afrika. From South America, North America, Europe, Spain. Wengi hawajui Kiingereza na walihitaji huduma za wakalimani, na Mtawa Salesia Mugaya kutoka Tanzania anayeelewa Kiitaliano alikuwa hapa kutoa tafsiri. Patrizia Guerini kutoka Anfo Brescia, Italia, anaeleza kuwa babake ni mpwa wa Mtawa Stefani. Je, alihisi vipi kuingia nchini alikoishi jamaa wao kwa miaka 15 bila kurudi Italia? Mi sentiamo molto emozionati, non pensavamo che the emotion is so high for what she did. For them is taking them back and they are for accommodation. They will come in over here. The way they feel it. Bi Guerini anasema ni furaha yao kuwa Sister Stefani au Mercede kama wanavyomwita alijitolea kwa ibada ya Rabuka. Padre wa Anfo, kanisa lililohudhuria Sister Stefani kabla ya kuja Kenya, Don Rutilio na Basino alisema wameridhika kuwa Sister Stefani alikuwa mmoja wa waumini wa kanisa la Anfo. L'importanza che ha. Noi siamo the event is very big. For them, really they are ready to offer Sister Irene from the old church for whatever she is up to this point. Okay, of course I will be leaving all these things and you will, if you need for studies, you have them. Lakini hii inamaanisha nini? Watu walikufa kitambo, na hii ilikuwa, when was it? 2013. Was it 2013? 2013. Na huyo alikufa kitambo, lakini ilikuwa umefika muda wake wa kuwekewa, yani ajengewe sanamu, alafu anafanywa kuwa nini? A saint, mtakatifu. Mimi sidhani kama, si kwamba sidhani, hii sherehe kwao iko na maana sana. Ndio maana wewe mpaka uingizwe katika vitabu vya watakatifu ni lazima uwe ulipitia.
ulipitia katika of course huduma fulani ambayo inatambulika na hilo kanisa, alafu wanakuja wanakuexalt wakati umekufa, na unaweza hata kutumika kukua wale ambao ni kama kina Mary, okay? Wakati wanaomba wao, wanaweza hata wakakutaja katika maombi yao uwaombee watu waliokufa. Hiyo inaitwaje? Spiritualism. Okay? Na siku za mwisho Ellen White amesema kwamba one of the traps of the devil that he'll use to lead many into perversion is spiritualism. Hii. Hiyo ilikuwa intervention tumishi. Tuendelee haya. So tumesema ya kwamba, na tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake wa 9. Ikasema ya kwamba vile vichwa 7 ni milima 7 anayoikalia yule kahaba, navyo ni wafalme 7. 5 wamekwisha kupita na mmoja yupo. Nimesema huyo mmoja ambaye alikuwa hapo wakati Yohana akionyeshwa haya maneno alikuwa ni ufalme gani? Ufalme uliokuwa ukionekana ukichipuka kama ufalme wa nini? Wa mwana kondoo uliotoka katika nchi. Na of course tukasema kwamba kutoka katika nchi ni mahali ambapo hapakuwa na watu wengi. Kwa hivyo ufalme ambao ulionekana ukichomoza katika mwaka wa 1798 ulikuwa ni ufalme wa Marekani. Ukajitoa polepole. Ulipokuwa ukijichipuza hivi, ukasema kwamba kutakuwa na uhuru wa kuabudu na serikali nayo itakuwa upande wake. Ikawa ni serikali ambayo ilipendwa sana, na hiyo ndiyo ilikuwa siri yake ya nguvu zake. Hiyo ndiyo ilikuwa siri yake ya nguvu zake, kutenganisha serikali na nini? Na dini. Okay? So it brought about a new world order of its time. Because then serikali ilikuwa imeunganishwa na dini. Lakini hiyo ilipokuwa ikichomoza ikatenganisha serikali na nini? Na dini. So it brought about a new world order. Lakini new world order ya sasa hivi unafikiria inalenga wapi? Pamoja. Kuzirudisha tena wapi? Pamoja. Sasa sikiliza mtumishi. Naomba usome aya 10, uchanganye 11, alafu umalize 12, maana hapo ndio tunamaliza. Tusome quote 2 hapa, alafu tumalize to call it for the day. Maana tutakuwa tushajua huu wa 6 ni Marekani inayozungumza kama nani? Kondoo. Kama mwana kondoo. Lakini hiyo ni kwa mujibu wa Ufunuo 13. 17 of course tunajua kwamba iliyokuwa ikichupuka ni Marekani. Lakini iliyofuata kwa mujibu wa 17 nayo ni ufalme gani? Ukishajibu hiyo tushamaliza. Mtumishi tuendelee. 17 aya yake ya 10 inasema hivi. Navyo ni wafalme 7. Endelea. 5 wamekwisha kuanguka. 5 wamekwisha kuanguka, na tumewahesabu wale 5 waliokuwa wameanguka. Endelea. Na mmoja yupo. Na mwingine hajaja bado. Naye atakapokuja umempasa kukaa kwa muda mchache. Nikuulize swali. Unajua we sometimes contradict ourselves by the presentation of these messages. Okay, I don't know how other people will explain it. Lakini kwa mfano basi tuseme labda ni Ufaransa. Ufaransa ulisimama huo mwaka kwa kuondoa nini? Upapa, si ndio? Because that is how hata mimi nilikuwa nikibelieve in that. Lakini ulianguka lini basi? Alafu ndio Amerika ikachukua. Kwa sababu saa hii yenye inaongoza ni Marekani. Ufaransa ulianguka lini? Okay? Wengi usema Ufaransa ilianguka 1989 wakati ambapo tunaona Marekani kikonka the USSR, the communist countries. Yeah, kwa kuwapea misaada na ya kwa hivyo wakati Gorbachev walikubaliana na. I understand. Lakini we want to draw it from the Bible. Okay? Because nataka tuangalie hii, tutasoma aya.
Nataka tuangalie hii. Ufalme wa mwisho ungeongoza kwa muda mchache. In fact, ufalme wa 7 unaongoza kwa muda wa lisali ngapi? 1. Pamoja na nani? Na huyo mnyama. Soma aya mtumishi. 17 mstari wa 11 inasemaje? Na yule mnyama aliyekuwapo naye hayupo, yeye ndiye wa 8 naye ni mmoja wa wale 7 naye aenenda katika uharibifu. Umemaliza 12 11. Endelea 12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea ufalme kwa muda wa lisali moja pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo sikiliza, wafalme 10 watapokea mamlaka. And this is symbolic. Because 10, prophetically, number 10 represents what? Universality. It is just like number 7. Complete. Globalism. Universal. The number 10 in prophecy. Okay? So, hiyo inamaanisha nini? Kuna wakati ufalme huu ambao ni wa 6 uliokuwapo unatayarisha kuziunganisha jamii zote na serikali zote za ulimwengu mzima, and that one is very correct. Na tulisema kwamba Marekani kazi yake ni ya kuunganisha serikali zote za ulimwengu ili kuwe na ile kitu tunaita one government. Ni sawa sawa? Na Rumi nayo kazi yake, na hiyo ishafanya from 2015, kazi yake ni kuunganisha kuwe na nini? Umoja wa nini? Wa dini, ecumenism. Okay? So Marekani ikifanya juhudi zake za kuunganisha serikali zote kwa kupitia njia ya kikatiba, kule nako huyu mama anaunganisha dini zote. Okay? So Marekani inapeana its powers to the 10 kingdoms, which is the 7. Tunaelewana? Amerika itakapozungumza kama joka ni kwa kutengeneza sheria, and it is at that time also itakuwa imeunganisha nini? Nchi zote. Na nchi zote zitakapounganishwa ni kwa njia ya kisheria, alafu wanatengeneza sheria sasa ya Jumapili ambayo ni ya ku bring back the supremacy of papacy, ambayo atakuwa ni wangapi? Ni 8. Of course watarule hand in hand, and the timing will be very very short. So wakati the Confederacy, inaitwa the Confederacy. In fact, soma Kiingereza hii Psalms, Psalms 83. Read from verse 3. Psalms. Tupate the Confederacy of the 10 kings. Na zimetajwa hapo, na utaniambia wewe kama utapata hesabu sasa hivi. Psalms 83 verse 83, anza verse 1 mtumishi. 83 verse 1 inasemaje? Inasema hivi. Keep not thou silence. Keep not thou silence, O God. Endelea. Hold not thy peace. And be not still, O God. Endelea. For lo, thine enemies make a tumult, and they that hate thee have lifted up the head. Endelea. They have taken crafty counsel against thy people. They have taken crafty counsel against your people, and consulted against thy hidden ones. And they have consulted against your hidden one. They have said, come and let us cut them off from being a nation. Endelea. That the name of Israel may not be no more in remembrance. Endelea. For they have consulted together. With one consent. They are confederate. They are confederate against thee. They are confederate against thee. Okay? And how many are they? Now let us start counting. Endelea kusoma. Mstari wake wa 6. Endelea. The tabernacles of Edom. The tabernacle of Edom, number 1. And the Ishmaelites of Moab. And the Ishmaelites of Moab. And the
Hiyo. Alafu Gebal. And Ammon. And Amalek. And the Philistines. And the Philistines. The inhabitants of Tyre. And the inhabitants of Tyre. Ashur also is joined with them. And Ashur also is joined with them. That is the 10th one. Count them. You will find there how many? That is the confederacy. That is the that is how they are brought together. But you see, we don't find these nations any longer in our day. But what are the 10 now? It means it is, of course, the 10 kingdoms having united together. I said number 10 is a number that represents universality. So they are brought together in a way that they will speak in one voice. But as per now, they have not received their power yet. So they will be given power of God, of course, through America. And when once they have been given power, they will seek to have a leader also to lead. Yes, we have come together. We are speaking the same language, but who is going to lead us? And because of these issues of climate change, we need to have a leader. And in fact, that one is already in process. And they say that the best leader that is to rule is who? The Pope, the leader of the church. Hayo maneno yako. Kwa hivyo wasaba ni the confederacy of the 10 kings ambazo hazijapokea ufalme bado, na zinatayarishwa kupokea ufalme kutoka kwa Marekani, of course. Alafu watakapopokea ufalme kutoka kwa Marekani, wanaenda kupatia ufalme wao pia kwa yule mnyama ambaye alikuwako naye hayuko, lakini atakuwa wanane, naye atakuwa anaongoza, lakini muda wao utakuwa ni mfupi sana. 1 hour ukiangalia katika prophecy ni muda mchache sana. We were told in the book of is it Revelation chapter 11 or 10 ya kwamba time no longer. From 1844 onwards, we don't set time any longer. But we are looking at the events. Have they come together? Yes. Then if they have come together, we know what is remaining is giving their power to who? To the purpose. Sasa mtu ataniuliza swali. Sasa katika kitabu cha Ufunuo tunamuona Marekani peke yake na huyo ndio wa 6. Wa 7 ni yupi? Nilisema katika kitabu cha Ufunuo Marekani inajitokeza kwa njia ngapi? Kwa njia mbili. Mwana kondoo na kuzungumza kama joka. Kwa hivyo kuzungumza kama joka ndiyo ambayo sasa inaenda kuunda sheria na kutengeneza the confederacy of the 10 kings na kumpatia tena power, ama kutengeneza sanamu ya nani? Ya mnyama. Kutengeneza sanamu ya mnyama. Mtumishi, sasa ni kuendelea, mimi nilishamaliza. We shall be looking at a quote here, but I just wanted to see hizi ambazo tulikuwa tumeziweka pale. Of course tunajua hizi falme ambazo zilikuwa. Mtumishi, tuendelee kidogo, haraka kidogo. Ni zile ambazo tumezitaja 5 ambazo zilikuwa. Okay? Na mmoja akiwepo, alafu mmoja alikuwa hajaja bado. Kurudi hapo nyuma kidogo, nimeona kuna kitu. Hapo. So, wakati huo ambapo Yohana anaonyeshwa, tumesema kwamba utawala ambao ulikuwa wako ni utawala wa Marekani. Ni utawala wa Marekani. Ambapo sasa jeraha lilikuwa limempata yule mnyama. So, ufalme ulioonekana ni ufalme wa Marekani. Endelea mtumishi. Na mwingine hajaja bado, hayo tumeshaangalia katika mstari wa 10. Endelea. Hebu rudi nyuma kidogo. Kuna kitu hapo ambacho kilikuwa kimeonekana. So yule wa 7 alikuwa ni nani? Okay? So katika picha zangu hayo ndio ambayo nilikuwa nimeyaweka. Tuendelee kidogo. So kama mwana kondoo ambaye alikuwa Marekani akizungumza kama Yesu Kristo, uhuru wa kuabudu, endelea mtumishi. Lakini baadaye akanena kama nini? Akanena kama joka, endelea mtumishi. So ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu lilikuwa hiyo ni katika joka. Unajua joka ni nini? Ni shetani. Na joka ni dragon kwa njia nyingine, si ndio? Na dragon amesema kwamba hakuna nani? Hakuna Mungu. Mtumishi, tuendelee. Tuendelee, hizi vitu tunazielewa. So falme ni zile ambazo zilikuwa zimepita Hizi ni falme ambazo zilikuwa zimepita wakati wa Rumi ya Kishenzi ikiwa imegawanyika. Tuendelee hizi
si muhimu sana, nataka nimalize na course hapa. Muda wa uhuru wa Marekani. Naye atakapokuja imempasa kukaa kwa muda mchache. Endelea, muda wa uhuru wewe. Tumeshaendelea, unarudisha nyuma. Endelea. Hai. Rudi kidogo hapo nyuma tusome hiyo aya ya 13. Hawa wanashauri moja, nao wanampa yule mnyama. Hisi tulikuwa tumeshasema. Kwamba watakapoungana watakuwa wanampatia mamlaka yule mnyama ambaye alikuwa hapo watano na hakuwa, na atakapokuja ndiye wa 8. 12 imesema kwamba ndiye atakayokuwa wa 8 na atakapokuja aenda kwa uharibifu. Endelea mtumishi. So atarudi katika mamlaka tena, naye atazungumza. Sasa sikiliza. Ili kuunganisha hizi vitu vyote, twende katika kitabu kinaitwa Spirit of Prophecy Volume 4 page 276. 276 paragraph 2. Spirit of Prophecy Volume 4 page 276 paragraph 2. Anza paragraph 1 hata, alafu hautaisoma yote of course. Aya ya kwanza inasema hivi. In the book of Revelation, under the symbols of the great red dragon, a leopard like beast, and a beast with a lamb like horns, Revelation 13 and Revelation 12, are brought to view those earthly governments which are especially engaged in trampling upon God's law and persecuting his people. Tosha mtumishi. Kwa hivyo inasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo na katika symbols ni mifano. Kiswahili ni mifano. Katika mifano ya joka jekundu na mnyama yule ambaye alikuwa akifanana kama chui ambaye anaitwa the leopard like beast, sawa sawa and hapa mtumishi katika Ufunuo, and a beast with lamb like. Kwa hivyo kuna beasts mbili zinaletwa into our attention. Anasema are brought to view those earthly governments which are especially engaged in trampling upon God's law and persecuting his people. Haya, twende katika hiyo paragraph nyingine. Tumepata kuna falme mbili, the lamb like and the leopard like. Twende katika hiyo nyingine mtumishi. Paragraph 2 anza hapo mwanzo sasa. Through the great powers controlled by paganism and the papacy, symbolized by the dragon and the leopard-like beast, Satan for many centuries destroyed God's faithful witnesses. And under the dominion of Rome, they were tortured and slain for more than 1,000 years. But the papacy was at last deprived of its strength and forced to desist from persecution. Quoting Revelation chapter 13, verse 3 and verse 10. Okay. So, quoting Revelation chapter 13, verse 3 and verse 10. Which beast is being brought to fore there? The papacy. The papacy. Ama the leopard-like. Sawa sawa. Now, go down there. Kuna hiyo statement inasema, but the beast which with horns, umeona hapo chini, endelea kuanzia hapo sasa. But the beast with the horns like a lamb is seen coming out of the earth, Revelation 13 verse 11, signifying that instead of overthrowing other powers to establish itself, the nation thus represented arose in a territory previously unoccupied and grew up gradually and peacefully. So haikuji kwa mapigano, hiyo ilikuwa imehepa na ikafika Marekani ikajianzisha kivyake pasipo mapigano. Lakini wakati huo ni wakati yule leopard like beast alikuwa anafanya nini? Ameondolewa. Haya, ruka uende hiyo inayofuata tu hapo tu. Paragraph 3. Here is a striking hapo sasa. 277 paragraph 1. Here is a striking figure of the rise and the growth of our nation. And the lamb-like horns, emblems of innocence and gentleness, well represent the character of our government, as expressed in its two fundamental principles, republicanism and Protestantism. The Christian exiles who first fled to America sought an asylum
from the royal oppression and priestly intolerance. And they determined to establish a government upon the broad foundation of civil and religious liberty. Tosha. Kitu ambacho nataka tuone kutoka kwa hapo, na ukitaka pia utaenda utasoma katika kitabu cha Great Controversy, nilisema page 440, in fact from paragraph 1 you will see the whole story. Read about it. Baada ya mnyama huyu kama chui kupita, mnyama ambaye alikuwa anaonekana akitokezea na roho ya nabii inakonka ni mnyama huyu ambaye anafanana na mwana kondoo, akizungumza kama mwana kondoo. Lakini baadaye tunaambiwa, unapoendelea kusoma hapo chini, akazungumza kama joka na akatengeneza sanamu ili watu waweze kuisujudu hiyo sanamu. Ufunuo 13. Ufunuo 17, ikiwa Ufunuo 13 mnyama aliyejitokeza ni Amerika katika sehemu mbili, kwa sababu baada ya Amerika, okay? Maana kwa mujibu wa Ufunuo 13 hakuna ufalme mwingine hapo katikati, uliojitokeza ni Marekani. Na baada ya Marekani ni ufalme gani unafuata? Ni ufalme wa the Confederacy of the 10 Kingdom, but with the support of course from America, because America is in the forefront of bringing the 10 kings together through the United Nations power. So watatengeneza hizo sheria na watasema kwamba okay, tumeunganika ni kweli, lakini mfalme ambaye atatusimamia ni nani? Mfalme mzuri wa kutusimamia ni nani? Ni huyu kiongozi wa kanisa. Ako na nchi yake ndio anaongoza, lakini atakuwa mzuri zaidi kwa sababu haegemei upande wowote. Unaona eh? Na kwa sababu haya maneno ya National Sunday Law, maneno ya climate change, ataona ni vyema huyo ndiye mzuri wa kusimama, kwa sababu he is an advocate of climate change. Na katika dunia mzima nchi zote zimekubali maneno ya climate change. Wakiongozwa na huyo wataona kwamba accomplish kitu. So wakiongozwa na huyo wanaenda wanatengeneza zile sheria zingine sasa, kwa sababu ya yeye atasema kwamba ni kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na kwa sababu tumemkasirisha Mungu, acha ulimwengu mzima uunganike katika kumwabudu Mungu katika siku moja peke yake. Watu wafanye kazi siku 6 na siku ya 7 ambayo wanasema kwamba ndio siku yao ya kupumzika, siku ya kupatanishwa na Mungu wao. Basi watu wamwabudu Mungu katika hiyo siku. Na tunaambiwa kwamba atakapofanya hivyo, Michael shall stand for his people. And when Michael stands for his people, then we know what follows will be the 7 last plagues. And after the 7 last plagues is the second coming. Kesho tukipata muda tutaangalia katika the 7th plague. Najua hizi zingine ni rahisi kuzielewa, but we shall be looking at the 7th plague. Mungu atubariki jioni hii ya leo. Amen. Mungu awabariki. Amen. Naomba tusimame na wimbo ule ule. Stanza ya pili tuendelee.